hujui unakoelekea. You are getting salary and you don't know how. Yaani wewe ukipata hela kuna maana tu unaambiwa kafanye hiki. Unaenda kufanya na unaishi ni cha Mungu, kumbe ni yule mtu anayekumonitor. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mchungaji, ni kweli. Sisi pastor Steve. Yaani mimi ni kuzurura tu. Sina mafanikio. Success no. Kamwambia sababu inayofanya usifanikiwe. I told him the reason which makes you not to prosper. Ni nafasi yako katika ulimwengu. Your position in the realm of the spirit. Ukija kumwambia wewe uko. Turn to your neighbor, ask him what is your position? Umewekwa wapi? Where have you kept? Unajua? You know. 90% ya mawazo yako of your thought unayowaza what you are thinking ni ya kijinga, sometimes as stupid, yanategemeana na nafasi uliopo katika ulimwengu. Depends on the position in the realm of the spirit. Yanategemeana ni nani anayekutawala katika ulimwengu. Who is ruling you in the realm of the spirit. Wangapi walishawaza wakafanya jambo akaambiwa yule wa ndani akafanya jambo baadaye akaja akasema hivi kwa nini nilifanya nisha mbona? Maana yake ulichukuliwa, it means you were taken, ukawa monitored and you're being monitored. Kuna tabia unahisi ni za kwako. There are some characters you think it's yours, sio za kwako, but really it's not yours. Sio za kwako. Why is not yours? Kwa sababu ya nafasi, because of the position ya kwako katika ulimwengu wa roho. Position in the realm of the spirit. Ngoja niwaambie tu. Let me tell you. Unajua watu wanatamani kuishi maisha matakatifu. There are some people who are desiring to live a holy life. Lakini hawezi kuishi maisha matakatifu. But they cannot live a holy life. Kwa nini? Why? Kwa sababu anayemtawala, he who rules him, yeye anampa maelekezo atende dhambi. Is he who directs him how to. Sasa wewe jiulize unatawaliwa na nani? Now ask yourself who is ruling. Yule anayekutawala, because he who rules you, ndiye anakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Is the one who instructs you what to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Sikia. Listen. Kwa binadamu, ili uwe binadamu, in order to be a human being, lazima yule mtu wa ndani, your inner man, ambaye ndio anazungumza na wewe, who speaks to you, ambaye anakuambia sasa nenda kazini, who tells you to go to, ambaye anakuambia sasa hivi kula, who is telling you that awe mahala salama. He must be on the same position. Bwana Yesu asifiwe. Awe mahala, he must be, sababu asipokuwa mahala salama, if you will not be at the right position, utaamka asubuhi, you will wake up in the morning, utafanya kitu cha ajabu, you will do a marvelous things. Hivi unadhani do you think mtu anapokuwa kichaa inakuwa, when a person is mad, what happens? Kichaa huwa anapewa maelekezo. A mad person is given instructions. Vua nguo, that put off your clothes, anavua. He will put, na anaambiwa vua nguo, hakuna watu. He will be told to put off your clothes, no one is. That is a mad one. Yeye anajua hakuna. He knows that there is no. Anavua, anatembea. He put off his clothes in the Kichaa yoyote, any mad person, roho yake inakuwa inakuwa controlled au inatawaliwa. His spirit is being controlled na mtu fulani, by a certain person. Ndio maana, and that's why kuna wakati wananipiga hao. Umeelewa? Maana yake wale waliomtawala, those people who are controlling him, wanamkamata, they catch him, wanaanza kumpelekesha. Hivi ngapo ananielewa vizuri hapa ninazozungumza. Mimi nataka kusaidie leo. I want to help you today so that you can understand. Ukija kumwambia wewe, je, uko kwa nafasi gani? Ask him katika ulimwengu wa roho, in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Kuna siku moja, there is one day, niliamka asubuhi, I woke up early in the morning, nikasikia sauti inasema, I heard the voice telling. Sio, unajua alikuwa ni shetani kabisa. That day was the devil. Kajua hapa tayari nimekamatwa. I know I have been caught. Sasa kuna jambo nilifanya. I did something. Nilikuwa na trade kitu kinaitwa forex. I was trading forex. Asubuhi